Ngai arokuarira metha gatagati ga thu ciaku. Na wale ambao wanatutazama mara ya kwanza, JCM inakuanga hivyo. Haikai vile unasikia, inakuanga hivyo umejionea na macho yako. Praise the name of the Lord. Nataka kuleta neno la Mungu na siku ya leo. Mungu ametupatia neno ambalo lilakutia moyo. Today is our encouraging Sunday. Kutia moyo. Ambia mwenzako leo unatiwa moyo. Mwambie leo ni siku ya kutiwa moyo. Mwambie mbele utaendelea. Mwambie hautasimama. Praise the name of the Lord. Mwambie leo utiwe moyo. And the Bible says in the book of Genesis 37. Praise the name of the Lord. Kila mtu afungue Biblia yake katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 37. Mbele ninda endelea, ninazidi kutembea, maumbivu yasikie, e Bwana unimalishe. Mbele ninda endelea, ninazidi kutembea, maumivu yasitie, e Bwana unipandishe. Today I want to speak to a soul. Praise the name of the Lord. Kuna watu leo katika hili kanisa wameingia na wameketi wakitafuta nguvu. Kuri andu mokire nyumba ine ya Ngai gucokia gatho karisi. Na kuri andu mokire theini wa nyumba ino ya Ngai nigetha mamathere ngoro ya ohinya. Riu githikiririe wewe ukire gwethera ngoro yaku hinya urainukanaguo. Praise the name of the Lord. Urainukanaguo muthi. I am in the pit. Yes. But I still have my dream. Praise the name of the Lord. Asante Mam Lilian, nimekuona na najua ya kwamba mko na watoto wako. Wale watoto unaona wote pale ni wa Mam Lilian's Children's Home au wote. Na najua nikimaliza kuhubiri mko na shukrani. Mtakuja hapa baada ya mimi kuhubiri ili mfanye Thanksgiving service. Praise the name of the Lord. Biblia ambayo naenda kukusomea sahi, nataka nikuletee mtu ujifunze na yeye ili utakaporushwa katika shimo usiachilie maono ulionayo. Ili utakapowekwa chini, kile ambacho kinafanya uwekwe chini usikiachilie. Na nataka nitie mtu moyo siku ya leo ya kwamba yale maono yaliyo katika mawazo yako, hata ukilushwa katika shimo, shikilia hayo maono, usiwaachie hayo maono, kwa sababu maono, the dreams that you carry, the dreams that you have, everybody and someone is defined by the dreams that they have. Praise the name of the Lord. Oh, today we have a guest. Hi. How do you do? Ninaona tuko na wageni, Pastor George. Bwana asifiwe. Wapi bibi yako? Ah, nimemuona hapo. Mungu akubariki. And we have another guest over there. From which country? Australia. Austria. We have a guest from Austria. Welcome so much. My name is Bishop Kazungu. And I love Jesus. Praise the name of the Lord. Today I want to encourage people. Today I want to encourage people who have their dreams, but today they are undergoing pressure. They are undergoing battles. This is my encouragement to you. Don't let your dreams down. Carry your dreams with you, because you shall become because of the dream that you have. And I want to tell you, dreams has got enemies.
na maadui wa maono ni wale hawananga maono. Usifikirie kuna mtu mwenye maono atakupiga. Wale watakupiga ni wale hawana maono. Wale watakusumbua ni wale hawaendi mahali. Usiachilie maono yako, usiachilie ndoto yako. Hata ukirushwa katika shimo, enda na ndoto yako katika hiyo shimo. Many of destiny destructors, destiny destructors wanatakanga uachilie maono ulio nayo. Kama kwa moyo wako unajua uta become something, hata waseme hapana, wewe sema mimi niko na maono yangu, mimi ndio najua mahali maono yangu yananipeleka, mimi ndio najua ndani yangu ninahisi namna gani. Praise the name of the Lord. And I want to tell you, someone with a dream, hata akose pesa kwa mfuko, kuna pesa huko mbele. Mtu mwenye maono hata akue sio tajiri leo, huko mbele amewekewa utajiri. Mtu mwenye maono hata kwao kuwe na shida namna gani, maono ndio mtu. Praise the name of the Lord. Maono ndio mtu. Bishop Ben is defined by the dreams. And I have a dream because of this church. JCM is the next big thing in this nation. JCM is the next big thing in this world. I have a dream. Wale hawana maono hawajui. Mimi ambaye nina maono ninajua. Na mimi ndio ninajua vile nasikia huku ndani. Kama sahi, I know. And I want to tell you, sio lazima kuwe sawa katika maisha. Nikurea dotanie. Mahana Daudi. Nikurea dotawe. Mahana Daudi. Nikurea do gayaha rereirie. Na makagashira kiwaja inekia bara. Nyinyi hamungu shika hiyo. Kuna watu lazima waingie katika uwanja wa vita ndio Mungu awafanye kile anataka kuwa. Kama uko katika vita na hiyo vita hapo ndio utainukia, pigana hiyo vita kwa ushujaa, kwa sababu katika hiyo vita hapo ndio Mungu atakuinulia. There are those people who shall be defined by the battlefield. Kuna watu lazima wapigane ndio wakue kitu. Brothers za Daudi walikuwa naona mtoto wao kuisha. Lakini Daudi alikuwa anajua ugaceru wakwa okuma bara ine. Nikio Daudi ya ihoririe. Niko menya bara ine ni hueko ugacerera. Niko rea do taithwe. Idwe tobe tuato. Nie maudu maria mothe dane kande mekande bara ine. Sio lazima ufauru pole pole. Kuna watu hapa Mungu atawainulia katika uwanja wa vita. Na mimi naomba Mungu, kama kuna vita unapitia, Mungu akuinulie katika hiyo vita. Kama kuna mateso unapitia, Mungu akuinulie katika hayo mateso. Kama kuna uchungu unapitia, Mungu akuinulie katika uchungu. Kwa sababu kuna watu, they must enter in the battlefield. Sio vita vyote vinakujaga kumaliza mtu. Kuna vita vingine vinakujaga ili vikudefine. Baada ya vita, Daudi aliimbiwa wimbo. Baada ya vita, Daudi aliinuliwa juu na watu. Baada ya vita, paka tukajua Daudi. Nekureado, matakaga asira. Kinyamaigire bara ine. Praise the name of the Lord. May you win in the battlefield. Kubara ine nekume oga asiru waku. Kubara ine nekume lele etuari yaku. Kubara ine negoso moke getoga. Kubara ine nekume le modo enapia. Kubara ine nekume le modo enasianajoge. Kubara ine nekume le modo takahoteka. Zini wa bara. Nekole yoga asem. Praise the name of the Lord. Najua wa Kristo tunapendaga vitu vyote vije kwa urahisi. Wa Kristo ukiwauliza, hawawezi taka kupitia mambo mazito. But there are people who shall become because of the battlefield. Kuri ya duguta kagi ya bara matigasha ina. Natosha inagira bara ini. Na bara ini niko kumiraka modu ule ya mwega. Dukane degodhi ye maudu makumagashire kahora. Nane kegwiri. Dukana kene. Nile muturira waku hata rekedu kilago ikaikia. Ona negeza fauru wakote kuhujia gai. Gai ya mutigiri ya muigua. Antu agodhi kwea bara ya muigua katideko. Akari rika niyondeo na aero gedo ini. Dukana kena kuikarotari kamu igua. Praise the name of the Lord. Dukana ede kuikara kuire. Guide ya kukira gari ye parking. Guye kukira gari kana duthira adhi. Dukona guye kukira gari ye parking. When you are in movement, when you can hear voices, know that you are walking. When you don't hear voices, you are relaxed. Praise the name of the Lord. Na hapa nataka ni kulete kijana moja. And this is what the Bible says. Katika maandiko, wale ambao husema JCM wakusomi maandiko ndiyo haya.
Mwanzo 37 mstari kuanzia wa 3. This is the best verse. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake. Akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoyota. Tazama, siku tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama, miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili wakati aliweka ndoto ndani ya Yusufu. Na maandiko yanasema ya kwamba Yusufu alipendwa sana na baba yake kwa sababu alizaliwa katika uzee. Yusufu hanaga tani mwana wa usiaro ni mudhuri ya mukuru niva baito jarira na 70 adhuri makuraga ni kwenda atumia ni nature atumia no ginyamoga akura idhetu kuraga ni kwenda. Yusufu hanaga tani na idhia kemweda muno lili ya mwedi lili akemenya kaka kana torone de kedete agatumira guwe ya rida muno. Akishoka Yusufu agethie kuri ariyo nyina akimera terere tadi kereria ni murona ha de na kiroto kiroto ni gitumaga mundu amenu na nduka amenu ni andu akuraya na ririo kona andu hakwe ni o marakumena umenye ha andu rathi. Praise the name of the Lord. Akimera dikereria andu agai ni de na kiroto Pastor Frank ugire na kirea na Mikey. Akemera tadikereria he na kaudo diraigua, there is something I can feel inside me. Praise the name of the Lord. Kuna kitu nasikia ndani yangu nuno tu akumera ena kiroto ri eh makimwira aho ogwo wonio we kiroto ine giaku ni ugutwatha ogwo kiroto ine giaku ri wakoma wahuna ri wona rote ri we muroti. This is my prayer. If there is someone who ignored you because of your dream, may that dream take you far. If there is someone who ignored you because of hurt you feel, you told somebody, this is what I'm feeling. Inside me, I am feeling greatness. Inside me, I am feeling honor. Inside me, I am feeling this and this. And they ignored you. And they hated you because of your dream. May that dream take you somewhere. Wale walio kuchukia uliposema una maono, ninaomba Mungu hiyo maono ulio nayo akupeleke mahali. Hata hawa mama wamesema wamefungua tu hoteli tudogo, hayo maono ninaomba Mungu ayafanye yawe maono makubwa, ili walio sema hautafanyika waone sio mwanadamu hufanya mtu afanyike. Mtu hufanyika wakati Mungu anataka, mtu hufanyika wakati Mungu amehurumia mtu. Na tukana makionea ndo atemage kuira wendo ngetieka wendo hana wendo agireire ti mundu tuaga mundu andu matuagwo ni Ngai. Praise the name of the Lord. Mundu Ngai no otumaga mundu atueke ti mundu na Ngai ange guthura kwanyu ona weke hingana no ugatueka gwito gutio ekaini no ru niku ekaini kwa watoria ni ndo akihingana na ni ndo wa 10 na kanana eh baba itu no atumie na ciarite ciana 10 na inyanya nini ni wa 10 na kanana gatagati ga ciana 10 na inyanya gaka gakihingana niku gatumire watoria kamenyeka ni tondu wa radio ya Kameme. Praise the name of the Lord. Kwanyu kurocomoka kindu kioneki giaku kiratuma kwanyu kwambarare kiria wiguaga meciria-ini kiratuma kwanyu kumenyeke. Akawaambia, sikilizeni, tathoma tathoma mtu wa Mungu nigetha andu aya maigue tondu kuri ndugu kumata ngithumirwo na gikuyu Ngai wa matuini gutiri kindu mangĩnyita na riri Jakubu ni endete Yusufu makĩria ma uria endete ariũ acio angĩ ake tondu amuciarĩte e mũkũrũ. Niatumire nguo ndaya ng'enie
No lady. Are you either mona ate either near the te Jusufu Makiria Maoria Amedete? Nemago lide Jusufu. Ogu ate Matiamora Geria Vega. Hede emwe Jusufu Niaro Tire. Na akera are you either Kiro Tokyo? Now Maga Kiriria Komodora. Ame lide atere. Tadikiriria Oria dotire. Deraro Tire. Ituwa the Trohaga ite asiagano to Mogoda. Narere, ite agia kwa kiraruga makeha dete, nasio sianyu ira diurukeria, ira ge diurukeria, ira keina mire. Ira keina mire ra. Now, are you either makemoria atere? Ogwe siria ate, nyogo tuweka muda maki otoadage. Make kumumena makeria ne odo wa iroto siake, ona ne odo wa olia ama sukaga. Tadikiriria. Lili ya Jusufu atiri ya kemera atiri horai. Tuwe mogo odari. You know, it is not your mistake to have a dream. Dreams and visions are brought by God. Mimi zaizi ukiniambia bishop. Nina maono haya. I cannot fight you. I will listen and see how I can help your vision. Kwa sababu kupigana na mtu ambaye anandoto na maono ni kama kupigana na maji. You cannot block someone who has a dream. Praise the name of the Lord. You cannot fight someone who has a dream. Dreams are like big rivers. You cannot block dreams. And the fighters of the dream shall be left in shame. Fighters of dreams. Ukigai wa modu wakwira niye nidei wa kutweka mubuge. Tika kumokarari ya mwira ni kutweka go. Todunao mwone buge kiwa ae. Benson Gadongo Kamau, do solemnly swear that I discharge the. Dukana kararia mudu akwirore araigua. Dukana kararia mudu akwirade na kiroto. Todu kiroto nigithondekagira njira. Na ngai ni ngai wa iroto. Ngai augire anake ni makarotaga. Athuri ni makonaga cioneki. Tiga kwiraga mudu ni maheni. Adu makwade igwa gutweka gitonga ni gutwekagwo. Praise the name of the Lord. Dadoni ya Facebook ya wakanire ndiramandikire inyui mutiwe gathungunu. We ni mudu murona haha no nie thini wakwa ni njui ndiyu. They can ignore your dream, but they cannot ignore where the dream is taking you. Makira Jesus fuaterere ehe. Atetuma mogoda ye iteya siaku sia gano sito siaku sia ina mererone sito ogwo ore siria woni ugati kamuda maki otwathage reke ngwire. People hate what you will become. They don't hate you. Adutiwe mathuire mathuire kiri uratuika. Praise the name of the Lord. Ugeda gutuika murata wa andu tuika useless na wage impact ogwo tuika murata wa omuno. Todo adu medaga mundu tarathie kundu nigetha mamuhuthire uru ureciria we ri ureciria urenda utonge arata kumwathie nao uhetwa lift ri urenda magiragirwo no jacket thina sara ya kinya urenda utonge niki mami wanyua kwende urenda utonge niki adu maremo gukuhuthira uru adu medaga mundu useless nigetha mamuhuthire uru. Adu matikia do diwega. Adu ikimeda go tuweke kedu gitari kiene. Nigeza mone kedu ya go dekerera. Hihida tareu. Zeini wa motore na waku. Retika akinya zeini wa retuare ya Jesu. Hihida tareu. Retika akinya motore na ine waku. Jehova ne rakwa bararia. Jehova ne ragwe kawega. Jehova ne rako lirikana. Kere otegwe ka. Dokare kia kioneki. Don't abandon your dreams. Dokare kereria yotosia kuhusi achilie. Kile ambacho unasikia ndani yako hicho ndicho kitafanyika. Watoto wako wasiachilie maono. Tumete family ine dogu. Na family dogu na yumethe inye waku. Tumete ado ine meigweta. Na modo igweta na watu yekewe. Don't abandon your dreams. Raise the name of the Lord. Mrezi ya kanitha toyo no wedo. Kanitha umethe yoku kakinyoko. Mrezi ya no wedo. Mrezi ya bishofu toyo no wedo. Mudo tone kata angehota. Mrezi ya no wedo.
murenda age bara niki kiria ngweka ona deirima no ngunyitirira kioneki giakwa ona thoirwo no ngunyitirira kioneki ona ndu makiwa ndibati na ndiagereire I will never abandon my dreams usiatirie maono korwo wiguga thini waku imutongu madukarekie dukarekie muthenyo mwe wa mithenya kuri kindu gikahaneka. Praise the name of the Lord. Agikoni roho gazi anasi ya kuko ona kamwe kahana mutongoria dukana garuruke. Ona kangigata nukata mundu utari na mutwe mwega. Wethi na mbere na kuona kamutongoria karari ya uru. Dukana seji atwirage mwana. Ona tondu juga ni ugatuika president no atanuka wana. President matiria goguo kahe ihinda no thina mbere na kunyitirira uguo rona. Korwo ni wonaga meciria-inĩ maku ũkĩambata nyũmba ya ngoroba reke ngwĩre ndũkanacenjie kĩoneki ona kũngĩkaigua kwerwo atĩa ona distractors mangĩkaria atĩa ndũkanarekererie kĩoneki. Praise the name of the Lord. Wale wako kule mwisho mnanisikia vizuri, wale mwisho kwa mabati mwisho kabisa mnanisikia, ambia mwenzako usiachilie maono. Praise the name of the Lord. Makimuria tiriri ehe ũguo ũreciria no ũtuĩke mũthamaki ne korendwo kana gutirendwo either ndio koina mirwa kama tiwo koina merera kiria joe ni aterere kiroto kiria urarota hena hatu Jehova gagutwa. Praise the name of the Lord. Maono na ndoto ulio nayo kuna siku itakubeba na ikupeleke mahali makimwira he ate bona gite akiangano kaina ma uguenda kwa ithwi ni tuguina merera brother ginya baba kwaja he hatu Daudi Jesus garotire akiona nginya ithe na nyina makina ah brother yake kiguruka iga wera ni turona ni kuguruka uraguruka eke ngwire andu ara muga ni gwitua maretua ngai ara muga ni gwithithia marethithia andu ara muga ati ni kwihoithia marehoithia no na ngai wao akeukithia ogo marehoithia. Amen, amen. Praise the name of the Lord. Amen. People shall become because of the dreams that are in them. People are defined by dreams and visions. Naga yonagia moro kiroto. Praise the name of the Lord. Amen. Gayonagia modu maoro kiroto. Inlega ide muere. Kiroto ke na gai. Kiroto ke na gai. Ono gereikio ku. Ona kiroto ke na gai. Ono gereikio ote moro si overo inne. Atwika kakedo ku overo inne. Praise the name of the Lord. Eh? Tadina vere. Nige Jusufu ni arotire ringi. Nige Jusufu agicoka kirota ringi. Nake akira ariu aithe kiroto kiu. Amerire atiri. Ndirarotire ndirona riwa mweri na njata 11 ithinamirire. Ona nierire ithe kiroto kiu na ithe akimukoma akimuria atiri. Kiu ni kiroto muthemba uriku we. Aririe Jusufu atiriri kinya ithe. Kiu ni kiroto muthemba uriku we. Ogwiciria ati maituguo ariu athoguo ona nie tuguka tukoinamirire urenda kuga nie na nyukwa na ariu anyukwa urenda kuga ati uguo arota ati wona mweri wona njata na njata ikumi iguthiurukiire ithe akimenya uyu riu ona akene anja guthie muno akimuria urenda kunjira nie na nyukwa na ariu anyukwa kweo ndungiuka tokoina merae ni kiroto muthemba uriku. I know guku ni kuria ndu moretio ciuria ici nie ni njuwi kuria ndu moretio kiu ni kiroto muthemba uriku atwenda gutwika ki enda guthii America wanaigua mbari citũithiĩte kũragũrũka reke ngwĩre we niwe gũkorwo wĩ mũndũ wa mbere kũhingũra marĩa matarĩ mahingũrwo angĩkorwo kwanyu gũtirĩ gwekwo ũndũ Jehova no atũme ũtuĩke we niwe kĩambĩrĩria kĩa maũndũ macio imũrie rĩu werĩ aya atĩ wauga atĩa Jusufu ndona njata ndona mweri na njata kenda ciathinamĩrĩra akĩmũri we nĩ kĩroto mũthemba ũrĩkũ. Let me tell you the force of a dream. The force of a dream cannot be stopped. Praise the name of the Lord. Amen. The force of a dream cannot be stopped. Adora marotaka bana no anyu yakwangi. No mudo soba. Agakura ena kioneke. Listen keenly to that person. Praise the name of the Lord. Amen. Nini twatu ina bara muno.
na muthuri wa Miriam wa muthungu twatuire turuwaga na pastor muthungu akanetie Miriam kuina ria twari kuria gatundu ndamwiraga ndureke mutumio waine mutumio ni muini na nie ni ngomo sponsor nyimbo ciake ainire gwa kwa studio tukahitania ai twahitanagia na muthungu ginya mweri ginya kanitha tugacemanagia kanitha ngikagia thi ndaradora na tunake kigongona ine tuidwele hau ni kumwira Miriam waine I wish today he is alive kuona kiria Miriam atuikire. If you see people with dreams, support that dream. Tika yuko tuika huri ya kioneki, tono no mugatigwo muconokete. Madakwira no mugatigwo muconokete. Tika kuhuraga atumia gukumakwira mena kioneki. Tika kuhuraga athuri kanithaini makwira mena kioneki. Listen to them. Listen to them. Mundu akwira nie ni njigua ataike tuika muhunjia tika kumuthekerera. Ati tuike muhunjia kuhurukaga. Ndakwira atiriri. Muthenya umwe makaruga mamauga praise the name of the Lord. Owe usokie amen. Praise the name of the Lord. Mundu rotaga wana no munyu wa bangi. No mundu subage akwira na kioneki muthikiririe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuri kada ya rotire na yari munyu wa bangi. Ekirota utuku. Ekiwa mami aduma to ile moiga ne gomenete mami aduma ga ne gothoira mami mami wa makigwa ni nyumba cia bawo mami wa makigwa magiukira mami dreda oke one ne dago ciara ile mami wa otima gidie nyumba makimikora ito eroga mami nyita mwana wana ne dago ciara mami andu matuhorithanagia nawe one kana ndi aba akimwira jao ukiro hehe ori ritigo rimu to dosio ni munyui wake munyui wa vagno yorota kama zinga ombwe raise the name of the Lord eri wakira timwana to dosio praise the name of the Lord to dosio arana maudu mazinga ombwe. But when a sober person tells you that they have a dream, listen to them. If you fail to listen to them, you will watch what they will become. Na gutire kindu kiega ta gusupport kioneki. Ungisupport kioneki thaicio no ngithie thirikari-ini. Andu aingi aria mararia wega ni aria masupportire kioneki ya president. Aria masupportire kioneki cia magavana nio maraheo tenda. Riri ugasupport kioneki githie wega no ka benefit ni kioneki. Praise the name of the Lord. Amen. Okay, Moria tribuwe resiria. Joseph akemera ni ndire murebi, na ndire nie ndire muguruki, ni ndiraiguo ria ndirauga. I know thikiriai itea ciangano ni ciinama. Ni dona jata, na dona mweri. Thikiriai listen to me. Riu ginya ithe akijoini brother yake, brothers yake. Kimura riu resiria na kaguire. Ugikona ukihurwo musi. Ugikona ukihurwo musi. Ni hidi jata yaku irakana. Amen. Bara yake oneki yabagiriria musi. When you see battles. Rio kono kihuru ginya kurio hikite. Gutiri mundu kwendete na mugano aritirie mwana wao. What you are doing is working. Praise the name of the Lord. Urio reka. Ni kuraruta wira. Mwana reka rire mugai witu. Na wema we honokeire. Ngoro yaku ikiagira. Ngoro yaku ni theru ona wanyua maaĩ ũkanora mwana wao mwarĩrie ndaiguaga ũkamwĩra tigana maũndũ maya ndaiguaga ehĩnjĩire nĩ gwĩthũkangia wĩragwo nĩwe ũmũhĩnjĩtie na we ũgeretie ona hau hega arĩ nĩwe mũtuĩte atuĩke mwega ũguo but they hate you mũndũ wothe wĩna spiritual influence yake oneki ndendekaga praise the name of the Lord mũndũ wothe wĩ kĩoneki kĩna kũrĩa kĩrathi ndangĩendeka ũreciria atĩ ona bara ya bishofu wanyu mugeciria no ũguo aca ndingĩendeka ndingĩendeka ndakĩeheria thĩni atano thĩna-inĩ ndĩrendeka atĩa mũndũ wothe wĩna ũndũ wa bata wĩna hakiri ndangĩendwo andũ mendaga tũgege andũ mendaga kamũndũ karĩro teng'era arĩa ũka
by the name and the power of Jesus Christ. Gutiria ndu magakuhuthira uru nigetha mekenie. Gutiria ndu makahuthira ciana ciaku uru. Gutiria ndu magagutua kindu gitari kiene ati nigetha mekenere. Ndahoya Jehova uria wonaga meciria-ini maku na kirio hoyaga ngoro-ini yaku. Jehova aroreka gikinyanire. Inabeka sisi wa Bwana. Ario aibe ni mamuigwireire wiru. No ibe ni aikarire agiciragia uhoro ucio wothe. Hede emwe ario aibe na Jusufu. Ni mathiite hakuhi na Shekemu. Kureithia mahiyo ma ibe. Yes. Jakufu akira Jusufu atire. Ni ngwenda uthie Shekemu kuria ario athoguo marareithia. Marareithia. Jusufu akemucokeria atire ni nguthie ndendo nyite mauru mere ha nataka uangalia mambo mawili hapa unapoombea watu wainuke unapoombea watu wasaidiwe na Mungu unapoombea watu katika maisha yao waende